Hapa tuna hii circuit board yetu ambayo imecontain resistor nyingi. Sasa hizi resistor tukiziangalia hapa, hizi resistor zina rangi rangi. Sasa je, tunaweza tukasoma ukinzani wa hizi resistor pasipo kutumia mita? Hizi resistor kama unavyoziona hapa zina rangi rangi. Sasa tunaweza tukasoma ukinzani wa resistor kwa kutumia hizi rangi. Kwanza kabisa, ili uweze kusoma ukinzani wa resistor kwa kutumia hizi rangi, resistor inakuwa ina michirizi minne. Kama tunavyoona hapa, hizi hapa ndio nimezitoa. Inakuwa ina michirizi minne kama ilivyo hapa. Hii michirizi minne, mchirizi wa kwanza huu unakuwa unawakilisha namba. Mchirizi wa pili pia hivyo unawakilisha namba. Mchirizi wa tatu unakuwa unawakilisha number of zeros. Na mchirizi wa nne unakuwa unawakilisha efficiency ya hii resistor. Sasa tumesema mchirizi wa kwanza unawakilisha namba, pia unawakilisha namba. Sasa tunawezaje tukazijua hizi namba ambazo ziko kwenye resistor? Kwanza kabisa, unatakiwa unajua 10 color code zinazopatikana kwenye resistor. Color ya kwanza, black ina 0, brown ina 1, red ina 2, orange ina 3, yellow ina 4, green ina 5, blue ina 6, purple ina 7, gray ina 8 na white ya mwisho ni 9. Sasa tunataka tuanze kusoma sasa ukinzani wa hii resistor kutumia hizo rangi. Tumesema rangi ya kwanza hii inawakilisha namba. Kwa hiyo tukiangalia resistor yetu hapa, rangi ya kwanza ni brown, ambao brown ina 1. Alafu hii strip ya kwanza inawakilisha namba, kwa hiyo tunachukua 1. Alafu tukiangalia mchirizi wa pili una nyeusi ambao ni black. Black yenyewe ina 0. Kwa hiyo kama ilivyo mchirizi wa pili na yeye unawakilisha namba, tumechukua 0 kama ilivyo. Alafu tukiangalia mchirizi wa tatu wenyewe una orange. Orange yenyewe ni 3, alafu mchirizi wa tatu unawakilisha number of zeros. Kwa hiyo itakuwa hii resistor yetu itakuwa ina 10k. Yaani 10 kilo ohm. 10 kilo ohm. Alafu huu mchirizi wa nne tunasema unawakilisha efficiency ya hii resistor. Kwa hiyo hapa tukiangalia ili usome essence ya resistor, kuna color 3. Color ya kwanza ni silver, yenyewe inakuwa ina efficiency ya 10. Color ya pili ni gold, ina efficiency ya 5. Na color ya tatu ni pink, ina efficiency ya 2. Tukiangalia kwenye ile resistor yetu kuna rangi ya gold. Kwa hiyo kama ni gold ina efficiency ya 5. Haya, vilevile kuna resistor nyingine hapa, tumie hii hapa. Hii hapa, tukiangalia hii resistor yetu rangi ya kwanza, hii rangi ya kwanza ni brown ambayo ina 1. Rangi ya pili ni red ina 2. Alafu rangi ya tatu ni orange ina 3. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 12k. Alafu tukiangalia mchirizi wa nne una rangi ya silver, kwa hiyo itakuwa ina efficiency ya 10%. Resistor yetu nyingine ni hapa. Rangi ya kwanza ni brown ina 1. Alafu rangi ya pili ni black ina 0. Alafu rangi ya tatu ni orange ina 3. Alafu rangi ya nne ni gold. Kwa hapa hivi itakuwa na 10k, alafu na efficiency ya 5%. Resistor yetu nyingine hapa. Hapa resistor yetu nyingine. Rangi ya kwanza hapa hivi ni yellow, ambayo yellow ni 4. Kwa hiyo itakuwa ina hapa kuna 4. Alafu rangi ya pili ni purple. Purple ina 7. Alafu rangi ya tatu ni orange. Kwa hiyo itakuwa ina 47k. Alafu hii rangi ya nne ni gold. Kwa hiyo itakuwa ina 47k na efficiency ya 5. Haya. Resistor yetu nyingine iko hapa. Rangi ya kwanza ni brown kama tunavyoona. Alafu rangi ya pili ni nyeusi. Brown ina 1, nyeusi ina 0. Kwa hiyo itakuwa ni 0. Alafu rangi ya tatu
Rangi ya tatu ni yellow. Yellow. Yellow ina nne. Kwa hapa itakuwa ni moja, zero na sifuri nne. Kwa itakuwa laki moja, oho. Alafu, hii mchirizi wa nne, wenye una rangi ya goldi. Kama una rangi ya gold, utakuwa na efficiency ya tano. Kwa hiyo, hivyo ndo namna ambayo tunaweza tukasoma mtizani wa resistor pasipo kutumia mita. Asante. Hii ni Bahara Developing Foundation. Hakika kupitia vitendo wanafunzi wanapanuka kifikra. Tunawajenga hapa kika tunakuza uwezo wao wa kuelewa mambo kwa mapana zaidi. Kwa maana tumeanzisha hichi kitu kuhakikisha vijana wanajifunza hapa science kwa vitendo. Lengo ni kuwajengea upana wa kifikra na kuwa wajasiri zaidi katika kukabili changamoto mbalimbali za mitihani yao. Hii ni Bahara Developing Foundation. Tutaendelea kuwa nao vijana hapa kufundisha mbinu mbalimbali za kuyafaulu masomo ya science kupitia vitendo. Kuletea zaidi na zaidi yale ambao wanajifunza hapa. Hii ni Bahara Developing Foundation. Good is born, but better is created. God bless you.